sitaki kuchukua muda mrefu. Waziri asanti. Waziri tuko nayo ni waziri mzuri sana, ni waziri wa maji. Hata saa hii tutapata ile maji nyingine ya sasa. Abangi na ngeke liyato. Oh you go tanya kweba ndote mbujure tata. Oh you go tanya kweba ndote mbujure. Abangi na ngeke liyata. Waziri tikatona kwa tengi yake nyasai mirimu yao nemia. Jiwa banya kwa mumi tuna ya tata. Eka gani keri moiga bangi na baitumbu liyate. Oh you go tanya kweba ndote mbujure tata. Mabumi ntaba ngina ndote mbujure wala. Nyakweba kura tengi mirimi yenemia imumu zato mirisi nchuki. Okwaya na bunega su. Baito, baito ngeke liyata bangi na. Jiwa wala. Nyakweba bote dabon. Eka gani keri moiga bangi na baituri mariuka. Ajeta kako e nyama bugi munyabiki zita bangina munyabiki zito e. Ajeta kako e nyama bugi munyabiki zita batata munyabiki zito e. Chakweba mbunyura maene. Alright, thank you so much. Kanye Embarambambare. Embarambamba chwangu. Yes. Embarambamba. Right on. Gospel on another level. Abana no more. Tuma, tuma. Batu wadi, oh. Obare. Batu wadi, oh. Tuka, tuka. Batu wadi, oh. Tunapenda bo wadi. Batu wadi, oh. Eh, tunapenda bo wadi. Batu wadi, oh. Tunapenda vuwadi. Batu wadi no. Duka uduka uza. Duka uduka uza. Duka uduka. Duka uduka. Duka. Sema baraka. Baraka. Sema baraka. Baraka. Sema wuyu wuyu. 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 Thank you. Embarambamba. Omaye to muntu yaro muchanja sana. Huyu namsomanga tu kwa gazeti. Sijamuona face to face. So I'm honored today to meet you and I always like your gymnastics. Thank you. Ayoro muchanja no muntu muwe. Kayero ngire. Ya butoka Steve wali kana jiguita senga yaje. Ekabutuka. Agere chico.